Watu wa Sagana mjambo. Muriega. Sawa, sawa. Asante. Asante. Thank you. So ningetaka niwaambie watu wa Sagana, leo hii nataka kushukuru Your Excellency and thank you very much for your love. Na wapenda pia. Ningetaka nikushukuru sana Your Excellency. Na ile ningetaka kuambia watu wa hapa Sagana. Na mimi nashukuru kwamba His Excellency amewaletea maendeleo hapa leo. Mimi siku hizi nimebakisha siasa tatu. Siasa ya kwanza ni ya kwenda mbinguni. Siasa ya pili ni ya mbegu ambayo His Excellency alinipatia to make sure this country is food secure. Na siasa ya tatu na ndio ya mwisho ni ya maendeleo. Ambayo nashikana na wale ambao mulichagua kutoka Her Excellency the Governor, kutoka the President himself. Nashikana na kila mtu ambaye ako na interest ya Kirinyaga yenda bell. Ama namna gani wenzangu? Sindio ni hivo. Mimi nimesema nitafanya hii siasa tatu until utupigie firimbi, alafu ndio nitaingia hapa nikuje niwaambie namna gani. Asanteni sana na washukuru.